kwa kila kona, tunataka usafi uendelee kubaki, usio usafi wa wageni tu, tunataka usafi huo ni utamaduni wetu. Ni matumaini yangu tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa. La mwisho ambalo nimelisikia na nimepokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wakina dada. Wakina dada mkoa wa Dar es Salaam wengi wamechoka kutapeliwa. Vijana na wanaume wamekuwa wakiwaahidi kuwaoa afu wanaingia mitini. Sasa jambo hili ni jambo ambalo linafedhesha kidogo. Na wamefanya watoto wa kike wengi wamekuwa na majeraha moyoni. Yaani wewe kaka unajipanga, unamshawishi dada wa watu, anaacha mambo yake anakufuata, anategemea kwamba unakwenda kumuoa, kumbe unamtapeli. Sasa tunataka tutumie huu mkutano wa SADC kuangalia pia kwenye hizi nchi wanachama wa SADC wao wanashughulikaje na wanaume wanaowadanganya wadada kuwaoa alafu wanawaacha. Lakini ukisoma kwenye sheria kiko kifungu kinachosimamia haki ya mwanamke aliyeahidiwa kuolewa na kutapeliwa. Uzoefu tutakaopata tunataka tuutumie, na tunao mpango mzuri tu wa kukutana na wadada wote walioumizwa. Hauwezi kuwa kiongozi unaongoza watu afu wana majeraha kwenye mioyo yao. Tunataka tukutane na wadada walioumizwa na kutapeliwa na vijana ambao wanaona raha tu. Lakini moja ya idea tulionayo ni kwamba tunataka ifike hatua mtu akioa anaandika kwenye database ya mkoa, ili mwanamke akiahidiwa kuolewa na mtu anaenda kwenye database kuangalia huyu jamaa ameoa au hajaoa. Kwa tutasajili ndoa za Kiislamu, tutasajili ndoa za Kikristo, tutasajili mpaka ndoa zinazofungwa kwenye ofisi zetu za MDC, ili kuhakikisha kwamba tuna database katika mkoa na kupunguza ile wimbi la matapeli wanaodanganya wadada wa watu kuwaoa lakini hawaoi. Sasa wote tutapata uzoefu, tutauliza ndugu zetu wa SADC, na baada ya mkutano wa SADC ajenda inayofuata ni namna ya kuwasaidia wadada waliodanganywa ya kwamba wataolewa. Kwa hiyo kama kuna baba huko umedanganya watu na chumbia chumbia watoto wa watu na watelekeza, jiandae ya kwamba baada ya mkutano wa SADC utakutana kuweka mambo sawa, ili wananchi tunaoongoza pia wawe na furaha, si tu ya maendeleo, hata mahusiano yao pia yawe bora zaidi, na kupunguza watoto wengi wanaozagaa mtaani kwa zao la watu kuwakana, hasa wanapopata pia ujauzito. Na swali.